Halo Brenda. Kwa nini jana nimekupigia simu saa 5 ya usiku? Uko unaongea na mtu. Saa 5 na nusu bado uko unaongea na mtu Brenda. Fikiria chenye unataka, madafanda wewe. Natuma message Brenda. Naona blue ticks WhatsApp. Umesoma lakini au reply Brenda. Nilikuwa naponga na boyfriend wangu. Baba boyfriend wako mgani? Mimi ndio boyfriend wako. Mimi ndio boyfriend wako Brenda. Iyo machozi yenye unalia, lia ichae peshe ni uende uoke, kumbafu. 200 zenye walituma, nilitumia boyfriend wangu. Akakula lunch, mi nikalala njaa. Sili kutumia. Kona picha wazazi wako simbo niwaambie. Wazazi wako wanajua mi ni bad girl, mi ni baby girl. Anyway, tunataka kuwaambia, waambia tu lakini hakuna kitu yenye atakusaidia. Nimekata. Setuendo ninonodia ya ugali ya 170 na nini mudra ya 1000 ya nyolikuwa meni promise. Tamaliza. Na tamaliza tu kwani hivyo nini? Sawa, tuishi kwa Jontes. Jontes anabimanga ugali kitoko, tuende kwa Paulo. Sawa, sawa.